anasema subhanaka ma khalaqta hadha batila, utakatifu ni wako, hukuumba viumbe hivi mbingu na ardhi kwa batili, subhanaka faqina adhaban nar. Umeona la kufikisha kwenye ucha Mungu kwa kuangalia makhlukati llahi kwa kufikiria. Angalia, wa ma khalaqna samaa wal ardha batila, hatukuumba mbingu na ardhi ovyo batili, kuwa mtu akitazama juu na mbingu basi hakuna tanabuhi yoyote. Lakini je, hakuna wenye dhana hizo? Qur'ani inatubainishia, dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ni dhana za watu makafiri wasiokuwa Waislamu. Fawailun lilladhina kafaru minan nar. Kwa hivyo katika lenye kufikisha mwanadamu kwenye ucha Mungu, atafakuru fi ayati llahi shar'iyyati wal kauniyya. Qala Allah ta'ala katika Yunus aya 6, inna fi ikhtilafi llaili wan nahar, hakika katika kukhtalifiana usiku na mchana. Wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard, na alichokiumba Allah katika mbingu na katika ardhi. Angalia aya inafunga vipi, la ayatin liqaumin yattaquna, ni alama kwa wacha Mungu. Kwa hivyo hiyo ni barabara katika barabara za kumfikisha mwanadamu katika ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika Twaha 113, wakadhalika anzalnahu qur'anan arabia, na hivyo hivyo tumeiteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwa'idi, na tukakariri humo maonyo. Kwa lengo gani? La'allahum yattaquna, ili wapache kunja Mungu, au yuhdithu lahum dhikra, na iwaletee makumbusho. Hiyo ni barabara ya kumfikisha mtu katika ucha Mungu. Waislamu watukufu, na katika linalomfikisha mwanadamu katika ucha Mungu, al-iktharu min dhikrillah, kukithirisha, kuzidisha kumtaja Allah tabaraka wa ta'ala. Saa zote ulimi wako umerutubika, umelainika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watilawatul Qur'an, na kusoma Qur'ani. Mbarabara hiyo katika barabara kumfikisha mtu katika ucha Mungu. Vile vile muswahabatu ahli alkhairi, kurafikana na watu wa khairi. Rafiki yako siku zote awe ni mtu wa khairi. Kwa nini? Tuna mfano mwema tulopigiwa na mwema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mfano wa mwenye kufanya kikao na mtu mwema na kikao na mtu muovu, kwa maana mwenye kurafikana, ukawa rafiki ya mtu mwema ama ukawa rafiki ya mtu muovu, nkana mfano wa muuzaji miski perfume hizi na mviviaji kiriba. Muuzaji miski hata usinunue kwake, lakini utaktasib kwake harufu mzuri. Kwanza itoshe tu yeye mwenyewe kwa kula kichupa, kila kichupa akikutolea ukawa unakijaribu kutaka kujua harufu yake iko namna gani. Ukitaha maka hukununua, lakini umeweza kutoa igulu lako kwenda kuswali Ijumaa na ukawa hunuka vizuri, na huna perfume uliyoinunua, umetukua tu. Ima kwa kujaribu ama hata usijaribu, lakini kule kurafikana na yeye tu, kule kuwa karibu na yeye, ukaktasibu kwake harufu nzuri. Ama mviviaji kiriba ni mtu wa banda la makaa, hata kama hutanunua makaa, ukitoka tatoka na nyaru nyaru zozote na kuchafuka chafuka kinamna yoyote, ndiyo mwema. Siku zote huvuti bangi, ukirafikana na mvucha bangi hatima yote ishia kwa kuvucha bangi, maana hakupi moja kwa moja kuivucha. Kwanza wao watakuwa huvuta, yeye atakwambia katu, awe hukufukiza moshi tu. Takufukiza moshi tu. Hakufukiza moshi. Mpaka ukiweza kuhimili lile ivuke la bangi. Siku nyingine atakwambia kwamba hebu jaribu, ha usivute kama tu jaribu tu iangalie ilivyo. Ukijaribu hivyo hivyo mdogo mdogo, mara nao umekuwa mwanachama. Ndio hivyo hivyo walaji miraa. Hawakula miraa, isipokuwa kuna walorafikana na walaji miraa. Wenye kunywa pombe, nazi, mchindi, nkoma, mma, majina chungu nzima tumepewa, yote majina ya pombe. Kuna ambao hawakunywa pombe,
lakini walirafikana tu alipowekewa kwa alipokaa kwenye meza walipoagiza nchindi jamaa wasema wewe siagize nchindi waagiza soda tu lakini ukanywa soda kwenye meza moja na wanaouma na nkoma na mboko na majina yote walioafikia na walevi kuyaita kwenye ulevi hatimaye soda itaepushwa pia na wewe utangia kwenye chama la mtume ndugu zangu ni katika imani halianguki hakuna alilolisema likaanguka yote ya dhihiri hutorafikana na mwema isipokuwa utatuma wema kwake na hutarafikana na muovu isipokuwa hatimaye utatuma maovu ndipo katika barabara ya kumfikisha mtu kwenye ucha Mungu ni musahabatu ahli alkhair ni kuhusuhubiana kurafikana na watu wa khairi ambao hunasihi na kukumbushana sisi tuataka nasaha waislamu watukufu japokuwa hata hizo nasaha zimekuwa nchache kwetu waislamu kumekuwa lawama ndizo zilizotawala kwetu sisi waislamu lawama nyingi kuliko nasaha na itakiwavyo inatakiwa nasaha ziwe nyingi kuliko lawama ukinilaumu paka taondoka duniani wanilaumu pengine lawama zisizokuwa na uhakika kwenye dhana ya kombovu tu kwangu niondoke duniani sipache nasaha kwako ikiwa nimepata lawama tu lakini ukininasihi naweza kupata nasaha pengine kwa maovu niliyoyafanya siyafanye tena sasa ukinilaumu waweza ukanilaumu na pengine nilivyofanya mimi kwenye muono wangu ni muono wa sawa na mimi mwanadamu na hakuna ukamilifu kamilifu ni wa Mwenyezi Mungu waislamu watukufu mnaosikiliza wallahi billahi tallahi aballahu an takuna al-ismatu ala ghairi al-anbiya kakataa Mungu kuwa isma kwa wasio kuwa manabii fa kullun yusibu wa yukhti kila mtu pacha na kukosa isipokuwa mtume Muhammad wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha na yeye Mwenyezi Mungu ni mutasifu bi sifatil kamal lakini mimi na wewe wallahi twasifika kwa sifa pungufu kwa hivyo ni unionapo mimi unishike mkono kwa kunipa nasaha ili uniokoe lakini lawama zimekuwa nyingi kwetu kuliko nasaha kwa hivyo ukitaka barabara ya kufikia kwenye ucha Mungu rafikana na watu waheri watu wenye kutoa nasaha na watu ambao wanakumbushana wanatoa ukumbusho wa mujanabatu ahli sharri wal bid'a na kujiepusha na watu wa shari na watu wa bid'a usirafikane na watu wa shari kurafikana na watu wa shari hatimaye na wao watakutia katika shari kurafikana na wazushi hatimaye na wewe utakuwa mzushi au utachangia kwenye uzushi ama utafurahikia uzushi bora ni kurafikana na hao kwa sababu twatefuta barabara waislamu watukufu la kutufikisha kwenye ucha Mungu waislamu watukufu qira'atu siril muttaqin katika barabara za kukufikisha kwenye ucha Mungu ni kusoma sira za wacha Mungu minal mu'minina salihina min ahli alilmi wazuhdi walibada ni kusoma sira za wacha Mungu kutokamana na waumini wema katika watu wa elimu watu wa cha Mungu walioipa nyongo dunia na watu wapenzi wa ibada tukishika vitabu vya sira kama hayatu sahaba hayatu tabiin siaru alamin nubala na vinginevyo katika vitabu chungu mzima vilivyofanywa tarjama kwa lugha tofauti tofauti tukizisoma sira zao tutaelewa mienendo yao tutazijua tabia zao tutaiga ikiwa hatukuwapata kwa yote lakini pia hatuwakosi kwa yote ikiwa hatutawapata kwa yote hatuwakosi kwa yote maana hata hivi sasa twajitahidi kuiga mienendo ya wanafunzi wa mtume Muhammad sahabatu rasulillah na twajua tukiwa hatuwafiki lakini hata kama hatuwafiki lakini pia hatuwakosi kwa yote japokuwa mawili matatu na wewe utakuwa nayo katika kuwaiga wema waliotuchangulia sasa tusomeni sira zao tukisoma sira zao tutawaiga na tukiwaiga kuna tutakaoyapata na tutakaoyakosa tutayapata kwa wenye nayo watatuambia na sisi tuwe nayo hivi ndivyo namna ya kuishi kidini kiibada na kutifuta barabara za kutufikisha sisi katika ucha Mungu waislamu watukufu
haya ambayo nimeyaeleza leo kwa ufupi sana kwenye kikao chema hiki cha kuzungumza na ndugu zangu wanaonisikia kila pahala, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kwa muda huu mchache wa kuweza kuongea na nyinyi mada hii ya kutefuta ya kutufikisha kwenye ucha Mungu. Uwezo wangu nimefikia hapa kwenye kuyakusanya haya kwa kipindi hiki kwa jitihada ya kuchukua kwa lililomo kwenye Qur'ani na kilichosihi katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini juu ya yote hayo sijatoka kwenye ubinadamu. Yaweze ikawa ni sawa, likihakikika la usawa, na ndivyo ninavyomuomba, itakuwa famina Allah, latokamana na Mwenyezi Mungu na ni taufiki yake kuniafikia kulitimka na likafiki sawa. Lakini ikiwa itakuwa makosa, fal kamalu lillah, na makosa haya si ya Mungu wala si ya Qur'ani wala si ya hadith, yatoka kwangu mimi mwenyewe kwa sababu ya upungufu na kwa sababu sina ukamilifu, ni mwanadamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na watakieni kila la kheri na muridhike kwa kipindi kifupi na mimi kusimamia hapo, lakini nafurahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie furaha, na iko siku akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakutana kwa wema, na ikiwa si hivyo biidhnillahil karim, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikutanishe mimi na kila alo wangu na wakutanishe nyinyi na kila mtu aliye wake kwa ajili ya imani na kwa ajili ya dini na kwa ajili ya ucha Mungu wangu kulingania walo wangu na ucha Mungu wenu mnaonisikiliza kwa kuwalingania walo wenu ambao mko nao, ili tuingie kwenye neno la Mungu sote, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum, na wale waloamini na wakawafuata wao familia zao kwa imani, tutawakutanisha na familia zao. Mwenyezi Mungu atukutanishe kwa khairi fi jannatil firdausi inshallah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khair. Anta unwanun li amjadil ula fahjuril awhal wa sa'at fis sama fahjuril awhal wa sa'at fis sama فلتبقي في الخير وارقى وفقى إنها العلياء تبغي مسلما أنت عنوان لأمجاد الولا فانجور الأوحال واصعد في السماء فانجور الأوحال واصعد في السماء لن ترى يوما ونجمك ونجمك آفيل فارفع الرايات وامضي قدما تسري بالقنديل واشعل همة واركب الأهوال مهما أظلما فارتقي في العزم دوما شامة في الناس فارتقي في العزم دوما شامة في الناس رمزا فارتقي في الخير وارقى